juu ya umbaji wote. Jamani, wachawi wanaruka na ungo, sisi wenyewe tumependa. Tukiamua hakuna mchawi anaruka na ungo. Amina. Na kuhakikishia kabisa na hapa kwa Mungu Elia. Umeelewa vizuri? Amina. Mchawi eti unamwogopa eti kwa sababu ana macho mekundu? Ah, unaona macho mekundu? Hata ukitamani macho mekundu ukapata. Shika neema ni makubwa. Aka mtoto kabadilisha hapa mdomo kwa mwekundu, kanaweza kubadilisha macho. Samani kidogo. Shika neno mwenye neema kubwa kubwa. Jamani, tumeona vizuri? Amina. Kwa hiyo usiogope. Amina. Nasema usiogope. Amina. Mungu anatembea na aliye hodari kama wewe. Amina. Aliye jasiri.